Na mtoto wa class 8, niko na mtoto wa form 4, hata nashindwa nitaenda wapi, vitu yote ilienda na maji. Nauliza serikali tusaidie. Jumatatu ndio hiyo imefika. Tutaelekea wapi? Hata hatujaona mkubwa wowote hapa. Tutaenda wapi? Tuko na watoto shule. Tunaambiwa leo ndio mwisho. Na Jumatatu ndio hiyo imefika. Na tuko mpaka na watoto wa secondary, tuko na watoto wa class 8. Si tunaomba tu serikali mtusaidie. Monday ndio imefika. Ilikuwa inafaa tutoke leo ama kesho. Hatujui tunaelekea wapi. Mimi niko na watoto wadogo twins. Sijui nitawaelekesha wapi. Hata kitu ya kulalia hawana. Watoto wanashikwa na homa. Homa haishi. Pesa ya kwenda hospitali hakuna. Pesa yenye tulikuwa na ilienda na maji. Hata Ruta maluko tusaidie. Tarete Ruta. Magitinye legibendi. Kere chene le mite, kisereto simana. Mami gine getinye, ako tingo rega blong mamite, na no tinye sarame go mutigo vano. O tinye loche mi St. Peter's, nisaidie, ninakuomba, utusaidie, tunakuomba kabisa. Ata nimekasirika mbaka nimeingia lugha ya nyumbani. Shule nafungulia Jumatatu, sijui naenda wapi. Kwa sababu hajaona chochote ya kulipa manyumba, na hiyo nyumba yote mebeba na maji. Na nesema enda kesho kabisa. Hiyo mahali ni ya watoto. Mtoto nafungua shule Jumatatu. Enda kesho. Sitaki kuona mtu hapa. Hata mimi saa hii kuna watu mgonjwa. Watu tatu. Mtoto, awili na mse. Wote ni mgonjwa. Mepeleka yote hospitali. Kutoka nimeguja hapa hiyo nimepeleka watu hospitali. Na lala nimeatapika saa hii bado tu ni mgonjwa. Na ingine nimepeleka meduka sindano tatu. Hakuna mtu anakuja kusaidia. At least watu ya Msalaba Nyekundu imekuja kupeleka mzee hospitali.